Karibu michezoni. Siku chache baada ya kifo cha mwanariadha wa Uganda Rebecca Cheptegei aliaga humu nchini baada ya kukisiwa kuteketezwa na mpenziwe katika kaunti ya Trans Nzoia, mwanariadha mwingine kwa jina Willy Chelawa ameaga dunia kwa njia tatanishi kaunti ya Elgeyo Marakwet. Willy Chelawa ulipatikana chumbani mwake eneo la Kaptagat Jumatatu baada mwenzake kumtafuta wakati alikosa kufika mazoezini Jumatatu asubuhi kama ilivyo ada. Rafiki zake wanasema mara ya mwisho kumuona hai kundradhi ilikuwa baada ya mazoezi ya Jumamosi. Willy Chelawa alishiriki mbio za Nairobi City Half Marathon wiki iliyopita. Polisi sasa wanaendelea na uchunguzi kubaini kini cha kifo cha mwanariadha huyo.